gari lake basi na breki. Ile gari manza lipewa. Haina breki. Man, we are good. Lelelele. We are fucked. Ile gari naye manza alikamata breki moja kati ya magaidi. Wa maskini. Manza naka gonga gongo lele gari. Maskini. Akaumia kiazi. Lakini magaidi akaenda mtoma. Sasa ngoja tarifa zaone manzi anatolewa. Ngoja gaidi. Haya gai mtu wange. Yaani umejileta mwenyewe. Basi ngoja tarifa mbori yenye hii mabek. Tuende tumalize vita ambayo kuisha. Ngoja mtaba tarifa zaone manzi ndio anachukuliwa na gaidi. Akuamini. Niliambia manzi akae ndio anakuja. Alafu umejileta kwa mikono ya gaidi. Pala lelele. Na tangriba nataka kumaliza rapping yake. Anataka kumaliza kwenda kumrep. Ndio awe. Awezi huwa mtu kabla acha mrep. Tracy sasa. Wa maskini. Makota anachukua basi kwa basi. Amethirai kiazi. Wala la la. Na Travis na yeye.